Mwenyezi Mungu tukamwambie Mungu akaweze kuonekana. Enda mbele za Mwenyezi Mungu, enda mbele za Bwana. Mwambie Jehova tunakuhitaji. Mwambie Bwana siku ya leo tunakuhitaji. Hatuna mwingine tuli wewe. Mwambie Yesu tunakuhitaji. Mwambie Roho Mtakatifu wa Bwana tunakuhitaji. Siku ya leo tunakuhitaji. Kwa ibada ya leo tunakuhitaji.
Baba katika jina la Yesu Kristo mtakatifu mtakatifu, nimekuja mbele zako pande wa mapona nikisema wewe ndiye shataji, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, hakuna uwezo kama wako na hakuna nguvu kama zako Simba wa Yuda. Tunakuabudu Jehova, tunakusujudu Mfalme wa wafalme, tunasema wewe ni kimbilio na tunasema wewe ni tegemeo, tunasema wewe ni jawabu, tunasema wewe ni jambari letu, tunasema wewe ni msingi wetu usiotikika. Tunakuabudu siku ya leo, tunakuheshimu siku ya leo, tunakutukuza siku ya leo, tunasema wewe ndiye kimbilio chetu, tunasema wewe ndiye tegemeo letu, tunasema Jehova ya kwamba unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo, ewe Bwana wa majeshi asubuhi ya leo, Mfalme wa wafalme, tumekuja Bwana wa majeshi tena mbele zako Bwana wa mabwana, unasema tusichoke kukuita Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme, tusichoke kuja mbele zako wakati na wakati, Mungu wa majeshi. Tumerudi tena Bwana wa mabwana kwa hali ya uombezi, tukikuita Bwana tena, Mfalme wa amani, ukashuke mahali hapa Jehova, ependeza Mungu wa majeshi, Mfalme wa wafalme, kwa ibada ya pili, Mungu wa majeshi, Mfalme wa ajabu, nimekuita Bwana ukaweze kuonekana la pili, nimekuita Bwana ukaweze kutakasa kila mmoja, yeyote anaikia mahali hapa Bwana, yeyote aliyetaki kwa kanisa, Mungu wa majeshi, wiki mzima inaweza kuwa tumekosea, wiki mzima inaweza kuwa tumeongea mambo yasiyokufurahisha, wiki mzima inaweza kuwa Bwana tumenena, wiki mzima inaweza kuwa tumesikia mambo ambayo sio mazuri, inawezekana tumeona mambo ambayo Bwana wa majeshi hayakufurahishi, inawezekana tumetembea, inawezekana tumeguza, inawezekana tumefikiria, inawezekana roho zetu zimetamani mambo ya Bwana iliyo kinyume na neno lako. Ependeza Mungu wa majeshi, Ufalme wa amani, tunaomba Bwana wa majeshi ukaweze kututakasa asubuhi ya leo, Mungu wa majeshi, Ufalme wa wafalme, tunaomba Bwana Yesu kutakaswa na wewe, tunaomba Bwana kutakaswa na wewe, tunaomba Bwana Yesu kutakaswa na wewe, tunaomba kutakaswa na wewe, tunaitisha utakaso wa damu ya Yesu Kristo wa kanisa mzima, Bwana wa mabwana, Jehova Bwana, takasa watoto, takasa vijana, takasa wa mama, takasa wazee, Bwana wa majeshi, takasa kila mmoja aliye ndani, hata uliye naikia Bwana, takasa kanisa lako, takasa hata kanisa la watoto, takasa hata wale watoto wanaenda kuwachukua kwenda kusomea pale, Jehova, tunaomba Bwana ukatakase, Mungu wa majeshi, teritori yote Bwana itakase, Baba, takasa anga, Jehova shama. Wewe ni Mungu mwenye uwezo wote na Mungu mwenye mamlaka yote. Hautawahi shindwa Bwana, hautaibadilika Mungu wa majeshi. Tumekuita Bwana siku ya leo, Mfalme wa wafalme. Wewe ni zaidi ya vile tunakufikiria. Wewe ni zaidi ya vile tunakujua. Wewe ni zaidi ya vile tunakuona. Ewe Bwana wa mabwana siku ya leo, tunakuita Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme. Kubali kushuka Bwana wa majeshi. Na uwezo wako na nguvu zako lapi. Shuka Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme. Bali kujitukuza na kujiendelesha Bwana asubuhi ya leo, Mfalme wa wafalme, ikupendeze Bwana wa mabwana kutukumbuka, ikupendeze Bwana kutuinua, ikupendeze Jehova kututetea, ikupendeze Bwana kutupigania, ikupendeze Bwana kututetea. Ewe Bwana wa majeshi, asubuhi ya leo tunakuhitaji Bwana wa mabwana kwa maisha yetu, tunakuhitaji Bwana kwa manyumba zetu, tunakuhitaji Bwana Yesu kwa ndoa zetu, tunakuhitaji Bwana Yesu kwa safari zetu, tunakuhitaji Bwana Yesu kwa hii kanisa, tunakuhitaji Bwana Yesu kwa watoto wetu wa shule, tunakuhitaji Baba kwa nchi yetu, Bwana wa mabwana, tunakuhitaji Mungu wa majeshi, kaunti zote 47 tunakuhitaji Adonai, tunakuhitaji Kristo, Bwana wa Mungu, tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuita Mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu wa miujiza na hakuna mwingine kama wewe. Unaweza wote, Bwana wa majeshi. Unaweza wote, kimbilio na tegemeo. Unaweza wote, jabari na jawabu. Unaweza wote, msingi wetu usiotikika. Tunakuita siku ya leo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka. Unaweza wote, Bwana wa majeshi.
kushiria Bwana ukuu wako na nguvu zako. Lapiwe wekie Mungu, lapiwe wekie kimbilio. Ni nani mtenda kama wewe Jehova? Wewe unaweza yote Bwana, wewe unaweza yote Yesu, wewe unaweza yote Roho Mtakatifu wa Bwana. Na kuabudu Jehova, ninakusujudu Simba wa Yuda, ninakuheshimu Mungu wa majeshi kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako. Shuka pando wa Bwana asubuhi ya leo Jehova, ukatende makubwa kwa kanisa, tende miujiza Bwana kwa wale wanaitia kwa ukumbi huu. Ebeneza, badilisha maisha ya mtoto wako, badilisha maisha wando wa Bwana fanda wa amani kwa wale wako shidi. Ebeneza, badilisha maisha ya Kristo, ewe wando wa Bwana. Ewe Mungu wa majeshi, fanda baba fanda, tunakuabudu Jehova, tunakusujudu, tunakuheshimu Bwana, tukisema ya kwamba unaweza. Tuomba Bwana utawale, tuomba Bwana utamalake, tuomba Bwana ujidhihirishe, tuomba Bwana ujitukuze kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana wa majeshi, siku ya leo wewe si kama mwanadamu Jehova, ashiria Bwana mafuta mabishi mahali hapa Bwana wa rehema, kule tumepungukiwa na kule tumelemewa, wewe Bwana unaweza. Wewe Yesu unaweza, wewe Roho Mtakatifu unaweza. Kubali kushuka Bwana wa majeshi kwa uweza wako na nguvu zako. Lambi, ni wakati wa kujipeana kwa Bwana. Peana maisha yako kwa Kristo, peana mahitaji yako mbele za Bwana. Kuwa na uwezo wa kupiga magoti imekubalika, kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Ukamwambie Bwana, mimi sitaweza kama hautakuja kwa maisha yangu. Mimi sitaweza Yesu, kamwambie Yesu, mimi sitaweza.